Naam, bismillahirrahmanirrahim. Bila shaka suala limeeleweka kunako idadi, kwa maana ya dua hizi ambazo tumezitolea ufafanuzi juu ya mtu kuomba katika shida zake mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, maneno la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin min ad'iyati al-ma'thura ni miongoni mwa dua zilizokuwa zimepokelewa kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia maneno hasbunallahu wa ni'mal wakil pia katika maneno yaliyokuwa ni ad'iya al-ma'thura. Kwa hivyo ukiwa utaziomba kama adhkar, yani ukiwa utazisoma hizi kama adhkar, nafikiri tufahamiana, kama nyiradi, ukiwa utazisoma hizi kama nyiradi, basi utafuata ile idadi iliyotakwa katika nyiradi. Kwa mfano hasbunallahu wa ni'mal wakil mara ngapi? Mara 7. Hasbunallahu wa ni'mal wakil mara ngapi? Mara 7 kwa mfano. Kama utafanya kama nini? Kama nyiradi, adhkar. Lakini kama utaomba kwa maana ya dua tu, basi hakuna idadi maalum. Yani kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika upande wa kuombwa, kama utafuata maelezo ambayo tumeyatanguliza kuyazungumza kunako masahaba walivyokuwa wamemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hivi yuko karibu Mola wetu na sisi tupate kumnongoneza. Sasa kumnongoneza kama itakuwa ni jumla ya maneno, basi hayawezi kuwa ni maneno moja au mawili. Unapozungumza kumnongoneza mtu, maana yake utazungumza naye. Kwa kama utazungumza naye, kutakuwa na ibara inayoweza kuandikika mistari 2 au 3, au mara nyingine inaweza ikawa ni maneno mafupi tu kama haya ambayo yamezungumzwa kwenye Qur'an, anni masani yadhurru wa anta arhamur rahimin, ni jumla fupi tu hiyo. Au hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni jumla fupi. Kwa hiyo majibu ya moja kwa moja ni kuwa ikiwa utaomba dua hizi kama adhkar, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezielekeza katika adhkaru sabahi wal masa, zile nyiradi za asubuhi na jioni, basi utafuata ile idadi iliyofanywa nini, iliyotajwa. Lakini kama utakuwa wasoma tu dua mwenyewe, waomba mwenyewe tu katika nyakati ambazo itakuwa ni nje ya ile adhkar, haina idadi maalum. Wallahu a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali langu liko kwa Nabii Yunus. Alivyochukua maamuzi ya kukimbia watu katika mji wake, inasemekana yakapanda chombo. Chombo hiki katika mwenendo wa safari kikikosa utulivu wa safari, sababu iliyopelekea walioko ndani ya chombo kujua kwamba kuna shida, na hii shida haiwezekani ikawa iko tofauti na mazingira ambayo sisi tumo, lazima kuna mtu ana shida. Sasa mimi nitakujua kwamba walitumia utaratibu gani wa kura ile ya kuja kugundua kwamba miongoni mwetu kuna mtu ana shida, na mwisho wa siku pale wakambaini kuchukua maamuzi waliochukua. Walitumia kura ya namna gani? Mashaallah. Mashaallah. Suala ni kujua kura walitumia kura ya namna gani. Kwa ufupi, maana maelezo yanaeleza kwamba walipiga kura. Sasa kura waliopiga ni ya namna gani, kuweza kugundua kuwa aliyesababisha mchafuko wa bahari ni mtu ambaye amemkimbia bwana wake, na mpaka kufikia
ile kura kumwangukia Nabii Yunus alayhi salam ilikuwa ni kura ya aina gani? Naomba nijibu majibu kama ifuatavyo. Hapa katika salatul maghrib tumeswalisha hapa na imamu wetu si ndio? Imamu katika aya alizokuwa amezisoma alisema wa idh qala Musa liqaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Naomba tuelewane vizuri. Nabii Musa aliwazungumza watu wake akawaambia hivi, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni nyinyi mchinje ng'ombe. Nafikiri tunafahamu sababu iliyopelekea mpaka Nabii Musa kuwaambia wachinje ng'ombe, bila shaka, ambayo kwa wale ambao wafahamu ni kuwa aliuawa mtu. Baada ya kuuawa yule mtu, wale wenye yule mtu wao wakataka fidia. Kwa hivyo wakenda kwa nabii wa Mwenyezi Mungu wakamhadithia na kumtaka aende katika munaja, aende akazungumza na Mwenyezi Mungu kwamba twataka yule aliyomuua yule mtu tumfahamu, tumtambue. Ndipo Mwenyezi Mungu akaweza kumpa uwezo wa Nabii Musa wa kwenda kumpapia yule mtu, akaamka na kumtaja kwa mimi nimeuawa na fulani, kiasi ambacho kisa kilienda mpaka ikawa fidia yake ni kufanywaje? Ni kuchinjwa ng'ombe. Naomba tuelewane vizuri. Lakini wale watu walikuja kumwambia Nabii Allah Musa alayhi salamu, atatakhidhuna huzwa, wewe Musa mbona watuchezea, watuambiaje tuchinje ng'ombe? Wakimaanisha mbona ng'ombe mwenyewe si ng'ombe maalumu, mbona hakuainishwa, mbona hakutajiwa sifa? Ndio maana ukaona hapa kwenye Qur'ani aya zimekuja ni musallamatun la shiyata fiha, mwisho ni bikrun awanun baina dhalik, ng'ombe aliyokuwa msichana yani asiwe ng'ombe mzee na kadhalika. Lakini wanavyuoni wanasema kuwa wale mabani Israel walipojibishwa na Nabii Musa alayhi salam kwamba wachinje ng'ombe, ilitosha tu waende wakatafute ng'ombe wachinje bila ya kuwa na sifa yoyote. Lakini lamma shaddadu fashaddada Allahu alayhim, zama walipotia ugumu wa kutaka ng'ombe mwenye sifa maalumu, isiwe ni ng'ombe wa kawaida, asiwe ni ng'ombe tu, ndio shaddada Allahu alayhim, Mwenyezi Mungu naye akawatilia uzito, mpaka wakaja kutajiwa ng'ombe huyo ambaye hajawahi kulima tena, ni safra, ng'ombe mwenye rangi ya njano. Kwenye kutafutwa ng'ombe wa rangi ya njano wakaenda kupatikana kwa mtu huko shambani vijijini. Yule bwana akasema, mimi huyu ng'ombe simtoe hivi hivi, ila nitamtoa kwa thamani, achinjwe alafu achunwe, ile ngozi yake itandikwe chini alafu ijae dhahabu, ndo thamani ya kumnunua ng'ombe. Wakati walivyoambiwa chinjeni ng'ombe, wangechinja ng'ombe, habari ingeisha. Lakini wenyewe wakajitia uzito. Ina maana ya kumjibisha swali Sheikh kwamba hakuna haja ya kutaka kujua kwamba ilikuwa ni kura gani. Sisi tufahamu tu kura ni ile hali ya kufanya Waarabu ita ad-demokratiyatul islamia. Sawa? Ad-demokratia al-islamia ni demokrasia ya Kiislamu. Demokrasia ya Islamu ni demokrasia ambayo haina nini? Haina uongo ndani yake wala haina khiana ndani yake. Kwa hiyo wao walipiga kura خلاص, wallahu aalam. Naam Sheikh. Mzee karibu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah tabarakallah. Inshallah tabarakallah. Inshallah tabarakallah. Inshallah tabarakallah. Mimi nina maswali mawili. Kwanza, Nabii Yusuf tumtaja hapo kwamba Uislamu kwamba alifikia hatua ya kubadilika. Sasa basirika huku, naomba ndio mshike kidogo.
kwa sababu Nabii Musa akasirika, Nabii Musa alikasirika, Nabii Nuhu pia alikasirika, na wote wamekasirika. Naogopa kusema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na gani. Nataka tu sasa umekea wazi kasirika huko. Je, na sisi tuna haki ya kukasirika kwa sababu wale ni mitume? Tunaweza tukaweka nao tukasirike na kwa. Nafikiri tutakuwa mmeelewa. Swala la kwanza. La pili, Nabii Musa alimezwa na samaki mcheule. Lakini tunaambiwa kwamba huyu alikaa kwenye viza vinne. Viza vinne. Sasa mimi naomba viza hivyo ni viza gani? Hivyo viza vinne. Salamu alaykum. Mashaallah. Allahu barik Sheikh langu. Mwenyezi Mungu akubariki. Maswali ya kishule haya, maswali ya kidarasani, kama unavyoona kwa swali la mwisho linauliza alikaa kwenye viza gani, mzee amezungumza hivyo. Unaona, lakini tuanze na swali lile ambalo la kwanza alituuliza kunako kukasirika kwa Nabii Yunus. Nafikiri katika mwanzo wa darasa letu tulieleza kuwa kukasirika kwa Nabii Yunus alayhi salam kulisababishwa na jambo moja ambalo ni la ujana, kama tulivyozungumza katika mufassirina. Itimadi yetu katika mufassiri walizungumza kwamba alikuwa ni kijana mdogo sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu alikuja kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wala takun kasahibil hut, na wewe usije ukawa Muhammad ni kama nani? Ni kama vile Yunus, na wewe pia ukakasirika, lakini sababu ni ujana ile mkasirisha. Lakini katika maswali yako ulivyouliza ukataja waogopa kusema kwamba alikasirika kwa ajili ya Allah, na ndio maelezo tuliyokuwa tumeelezea darasa letu. Ni kama vile mtu umwambie kwamba khadhabtu lak, kwa lugha ya Kiarabu, khadhabtu laka, nimekasirika na wewe, umenikasirisha. Kiswahili utasema hivyo, khadhabtu laka, umenikasirisha. Tafsiri inasema kwamba ni sawa sawa na mtu anayesema kwamba khadhabtu min ajlika, mimi nimekasirika lakini kwa sababu yako wewe, nimekasirika kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo Nabii Yunus alayhi salam alikasirika sawa min ajli Allah, alikasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na tulitolea taawili hapa ya urefu, tukasema kwamba wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilmi, kwamba dini imekuja imetukataza kwamba wewe Muislamu usije ukawasimanga na kuwatukana wale waliokuwa na imani kinyume na imani yako, matusi na masimango ambayo yatapelekea wale nao wamtukane nani? Wamtukane Mwenyezi Mungu, ni kosa. Sasa yeye baada ya kuona hawaitiki wala hawakubaliani na lile aloagizwa, akakasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini hawa hawamuitikii Mwenyezi Mungu? Ndipo akachukua chuki akaondoka. Lakini inshallah kunako suala lingine la vile visa na طيب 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 ما شاء الله بارك الله. نفكري وإن اختلفت الأسباب فالواحد، وربنا ما نسمى hivyo، إن اختلفت الأسباب فالموت واحد. hata kama sababu zitakuwa tofauti za kuasirisha, lakini lile wote walikasirika kwa lengo moja tu wote. Je, sisi tunapaswa kukasirika? Tayeb, sisi tunapaswa kukasirika pia. Nafikiri tukirejea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale alipozungumza
ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwafunika watu saba katika vuli ambalo siku hiyo kutakuwa hakuna vuli zaidi ya vuli la nani? La Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sab'atun yudhilluhumullahu illa dhilluhu. Watu saba Mwenyezi Mungu atakwenda kuwafunika katika kivuli siku ambayo hakuna kivuli cha nani? Cha Allah. Katika hao akaja akasema warajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi waftaraka au watafaraka alayhi, na watu wawili ambao walipendana kwa ajili ya Allah. Kule kupendana kwao kukafanya wawe wapenzi au wakachukiana kwa ajili ya Allah. Kwa ina maana unao uwezo wa kuchukia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kama utachukia kwa ajili ya Allah ni sahihi kabisa. Swali la mwisho ni kunako vivuli. Inshallah tutakuja kuvizungumza katika darasa lijalo inshallah taala. Wallahu a'lam. Allah ili swali haya mletete swali kwa mwisho mbele sahihi na muda sana umefika, na baada ya sana inshallah tutatoa kalima shukuru kwa ajili ya Sheikh, lakini pia tumshukuru wetu Sheikh Amani ambaye ni imam kuja na Sheikh inshallah asili walisali hapa pamoja, lakini tukawasuia tukasema hapana kwa ugeni huu kutoka Tanga basi magharibi ya leo tuweze kuwa nao. Kwa hiyo pia tunamshukuru Sheikh Amani kutoka mafuriko kwa maeneo ya Wazo Mwenyezi Mungu naye amlipe kila kheri. Inshallah kwa muda huu kuombe dua tutasali Isha kisha tutatoa kalima shukuru.